pia kuna vitu vingi vinaendelea siku ya leo. Okay. Sijui kama umeviona, tumesikia Harmonize amempiga Omondi ngumi. Harmonize akashikwa. Umesikia hiyo story? Nimesikia na nataka kusema kwamba Harmonize kama kweli amempiga Eric ngumi ni makosa kwa sheria, na kama Eric pia amedanganya ni makosa. Lakini vile nimesikia nduru za mtaani, nasikia ni kama Eric alikuwa amesota akaingisha Harmonize mfukoni akamdanganya eti sijui eti ni show ya mama yake, sijui akamwambia hapana. Venye mimi nimesikia eti Eric alisema eti alidanganya Harmonize eti mama yake anafungua club aende kumsupport. Sasa Harmonize akasema nitasupport mama, lakini nitakuja tu nionekane. Akakuja akasalimia watu wamekuja club ya mama ya Eric Omondi hivyo. Kwa hivyo Eric hajapigwa. Tumeona unajua sasa mimi sikuwa, lakini nayo Eric unajua sasa ni Eric unajua anatudanganyanga sana. Sasa hatujui kama Eric ametoka huko ndani akajigongesha kwa ukuta na nini alafu akatokea na alama. Eric Omondi ni ngumu sana uelewe wakati yako serious na wakati hayuko serious. Alitanga press conference akatoa title deed akasema amenunua nyumba Karen. Only kuja kutuambia si nyumba si yake. Eric anakuanga na vituko. Hatuelewi, siku nyingine amejifanya samaki juzi. Sasa maybe akona kipindi ama wanatuchezea wakiwa wawili. So mambo ya Eric Omondi ni ngumu. Lakini Harmonize ndio naweza sema kama amempiga Eric ni makosa. Hiyo si vile unajua sasa kama vijana wadogo wanatufundisha tabia mbaya kwamba tukikosana tunapigana, si vizuri. Okay, but vurugu zilianza juzi wakiwa kwenye club appearance nyingine. Inasemekana Wakenya hatuelewi tofauti ya performance na appearance. Do you think it's the truth? Mimi naweza sema Watanzania ndio si wa Kenya waelewi. Wasanii wa Tanzania ndio wanakosa kuelewa kizungu venye imeandikwa kwa contract. So nataka kuambia mapromoter wakiandika contract wao wakati kama wanaita msanii wa Tanzania waandike kwa Kiswahili, because mimi naona hapa ni kama Harmonize akuelewa kwamba anafaa kufanya appearance ya lisali 1.5. Ama alisikia appearance unajua appearance na unajua msanii ukiambiwa utakuja kwa stage ufanye appearance, msanii yani contract inamaanisha nini? Hata ukienda kotini mkoti atakuuliza wewe ni msanii ndio, uliambiwa utakuwa kwa stage ufanye appearance kwa stage, inamaanisha nini? Kazi yako inakuanga. So wasanii wa Tanzania mapromoters wa Kenya, tafadhali andika contract kwa Kiswahili ndio msanii kama Harmonize angeelewa. Unaona kama Diamond amekuwa na issue kama hiyo kwa sababu nadhani yeye either akona watu wanajua kusoma kizungu ama anajua kusoma kizungu. Lakini wasanii wengine kama mimi na Harmonize ambao hatujaenda shule tunahitaji tuandikiwe contract kwa Kiswahili. But Harmonize tunamsikia hadi kwenye press ameongea na kizungu. Okay. Mimi peke yangu ndio sijui kizungu. Sasa basi kwa nini contract hakuelewa kwamba anafaa kufanya appearance kwa club? Kwa appearance msanii huwezi enda kwenda, wewe si mhubiri, kwani mchungaji pastor ukiitwa uambiwe utafanya appearance kwa kanisa. Kwani mchungaji unaenda kufanya nini? Si lazima ukienda pale utaperform. So Harmonize hapo I think ni akona makosa. Harmonize akona makosa ya kutojua kizungu na mapromoter akona makosa ya kutoandikia ya kutojua Harmonize hakuenda shule. Wamwandikie contract Kiswahili. Okay, tukiangalia hiyo press, watu wengi hadi wa Kenya kwenye comments wana side sana na Harmonize. Wanasema Harmonize aliongea akasema Eric kuna pahali alimpeleka vibaya, akasema yeye alimconvince akamtafutia gigs here and there, akamwambia nitakupeleka kwa club ya sistangu upige appearance nini. Yeye hakujua Eric alikuwa anachukua pesa na yeye hakuwa amepokea pesa yake. Do you think Eric ako in a position anaweza akachukua pesa ya mtu bila ama akakon mtu? Exactly, akakon mtu. Sikuwa nataka kutumia hiyo jina, con man. Aya, sasa ndio naweza uliza hivi. Mimi kwangu nataka kusema Eric Omondi mnasikianga akifanya zile mavipindi zake za kutafuta mabibi wanalianga sana. Sasa ni msanii mgani unaweza toka nchi yako upande ndege uende nchi nyingine uende kufanya vitu ambavyo hauna mkataba na umesoma? Unajua hizi vitu Harmonize pia anaaibisha wasanii wa kwao. Kwa sababu unapandaje ndege kama mjinga, unakuja Kenya, unaanza kuja kufanya. So mimi kama Ringtone nikitaka kwenda Tanzania,
kila kitu mtu ananiandikisha chini, lazima niyo nimekielewa. Ama Harmonize anafaa kuwa na team ya kuweza kuelewa wanakuja kufanya nini. Okay, Harmonize the reason alikuwa amekuja, kulikuwa na concert kubwa inaitwa Africa moja. Hiyo ndio alikuwa the main reason imemleta hapa Kenya. Na kwa sababu Eric ni rafiki yake wa karibu, akamwambia anaweza kumtafutia gigs za club appearance. So hapo ndo panaleta shida. Ngoja nikuulize, unaweza kuwa rafiki ya Eric Omondi? Eric Omondi, yani wewe yani Harmonize anasema ni rafiki ya Eric Omondi. Ule mtu kigeugeu. Huyo Eric Omondi unajua ni mtu kipindi. So wewe ukisema mnafanya biashara na Eric Omondi unapoteza. Eric Omondi mnaweza fanya jokes, yani mchekeshane, lakini mambo ya biashara ukifanya na Eric Omondi unapotea. So Eric Omondi anaweza kuwa alimdanganya kwa sababu Eric Omondi ni mkora. Eric Omondi ni anakuwa conman by the way. Na Eric Omondi ni mtu aeleweki. So Harmonize at least yetu tunajua ameimba nyimbo hata ya kusema mwaka huu anakuja kwa Mungu. So mimi nataka niseme hivi. Advice yangu kwa Harmonize leo ya mwisho. Tafadhali Harmonize, chukua hii nafasi, angalia uone shetani anakuconfuse. Next time, leo unajua ameingishwa kwa sele akatoka. Next time maybe atafungwa kabisa. So Harmonize, ni Mungu anakupatia sign kwamba okoka sasa. Ulisema hakuna Mungu kama wewe. Sasa huyo Mungu uliita kama hakuna Mungu kama yeye, Mungu amekuja. Atakuchukua kwa nguvu ama ukuje peke yako. Juzi ulikuwa umekuwa ukiongea ukisema Eric Omondi ana kitu ako broke. Is that the reason why anafanya hizo? Eric Omondi hana pesa. Kama kuna msanii mwenye hana pesa, anaishi kwa kukopa. Ukienda kwa hizi applications za kutafuta loan zote, andika jina ya Eric Omondi zote, akina Tala, akina nani, akina Zinka, zote Eric Omondi yako ndani. Ni ukweli? Si Eric Omondi mimi namjua, mimi najua marafiki zake wa karibu. Eric Omondi yako kwa application zote za kukopa loan. Sasa huyo ndio mtu anakuita na kutoa Tanzania ama unaenda kufanya biashara na yeye. Alafu Eric Omondi wewe unasema sijui eti appearance ilikuwa kwa club ya sister yake. Kuna kwingine wanasema club ilikuwa kwa appearance ya club ya mama yake. Kuna kwingine nasikia Eric Omondi alisema sijui eti club nyingine ni okay, ya huko chini ilikuwa ni amesema sister yake. Nyingine ilikuwa ni mama yake. Ingine nasikia sijui ni makazini. Ingine akamwambia ni Sonko anampromote. So hizi vipindi ni mingi. Eric Omondi si mtu wa kuamini. Advice Eric Omondi, na hizi drama zote zinaendelea. Eric Omondi wakati akianza usanii aliombewa kwa kanisa. Na alikuwa sponsored shule na kanisa. Sasa unajua uwezi chukua pesa ya kanisa ama ya msikiti uchukue ile watu wametolea sadaka, uende usome na uende kufanya vitu za dunia, maisha hizi kwa mzuri. No wonder Eric Omondi mpaka sasa hivi tunavyoongea anaishi Jogoo Road kwa gorofa chafu na yani Eric Omondi maisha yake si nzuri. Anaendanga anapiga picha kwa wenyewe, anarudi Jogoo Road kwa gorofa chafu. Sivyo? Hakika Eric anaishi Jogoo Road. Aishi Kilimani. Kama ni Kilimani mahali ulimuona, maybe ulimuona kwa mwanamke. Unajua anafuatanga wanawake, anaenda kuishi kwao.